Tunataka unga. Sisi kwa jina unga kwa kwamba unga imepanda. Wale mchezo kuna ambao Kenya alikakea kwa nyumba. Tukaya nyumba tutakula nini? Yaani tutakula nini? Mimi kwangu kila unga. Watoto wangu wanakula nini? Watoto wangu wanalia njaa. Wale mchezo bwana Uhuru. Mbona unamwaga ile hali unasema unataka muongezewe tena? Hii unga nakwenda kuambia Uhuru watoto na unga hii nyumba. Kwangu tuna unga. Mimi mwenyewe nalia. Wewe niambie kae kwa nyumba aje. Naona kama na manyama na kuliko cheta. Nini ni wajinga? Anaweka atimanda kwa contact. Anaweke. Hayo ambia Uhuru. Ima corona corona mwenyewe corona. Kama unaogopa corona kae ni mwenyewe kuli. Walioambukizwa virusi vya corona humu nchini Kenya hivi sasa ni zaidi ya 300 na Wakenya haswa wanazidi kuhisi makali ya virusi hivi ambayo yamewaadhiri kiuchumi. Je, hali yao halisi ni ipi na ni yapi ambayo yanawazingua? Leo hii tulikuwa tuna expect president aongelee mambo ya unga. Unga saa hii inatoka 140 2 kgs. Imagine Wakenya wakuji town, biashara mingi zimefungwa. Angalia wale mabouncer ambaye club zote zimefungwa. Au mabouncer wote wako nyumbani. Mawaiters wako nyumbani. Lakini president hatutaki atutumie stipend zenye anasema zio anatumia vulnerable families. Juu hawezi lisha vulnerable families hata more than 1 month. What we need ni president asongeshe basic commodities chini. Kitu kama unga ikuwe 50 bob tuweze afford. Mambo kama maziwa itoke 25 bob. Kitu kama sukari itoke 50 bob pia. Sisi itakuwa sawa. Mimi nataka kuambia hivi Rais angesema, na hiyo ni mamlaka. Badala ile pesa ambayo alipea waimbaji. Nimesikia juzi muimbaji ameiba wimbo ingine inaimba ati mushuto. Sijui ni wimbo gani. Badala ya kupea waimbaji wa kuimba mushuto na sijui mudarano. Hiyo pesa angewevu landlords hata tulipe rent nusu. Kwa sababu landlord pia anatutegemea sisi, pia ni mwanadamu kama sisi. Tunaelewa. Tunataka unga. Sisi kwa jina unga kwa kwamba unga imepanda. Wale mchezo kuna ambao Kenya alikakea kwa nyumba. Tukaya nyumba tutakula nini? Yaani tutakula nini? Mimi kwangu kila unga. Watoto wangu wanakula nini? Watoto wangu wanalia njaa. Wale mchezo bwana Uhuru. Mbona unamwaga ile hali unasema unataka muongezewe tena? Hii unga nakwenda kuambia Uhuru watoto na unga hii nyumba. Kwangu tuna unga. Mimi mwenyewe nalia. Wewe niambie kae kwa nyumba aje. Naona kama na manyama na kuliko cheta. Nini ni wajinga? Anaweka atimanda kwa contact. Anaweke. Hayo ambia Uhuru. Ima corona mwenyewe corona. Kama unaogopa corona kae ni mwenyewe kuli. Mimi siogopi kwamba ni Nairobi. Uhuru. Fadhali. Ama kwa abana kuambia Wakenya kae kwa nyumba. Haji corona gani kwa hapa nini uwe? Hakika tumbo ni mbaya Uhuru. Ndipo ni mbaya. Unaishi wapi? Inakaa Kajiado. Rongai. Ndoka Rongai na kwenda huko kufuta unga. Mimi tina unga kwangu na tina pesa. Hone hapa nikae kwa nyumba aje. Rais Uhuru Kenyatta leo umetuangusha chini kabisa. Sisi tulikuwa na matarajio kwamba Wakenya watafurahia na statement yako, lakini kusema tu ukweli umetuangusha. Sisi Wakenya tulingoja uzungumze mambo na rent umetuangusha kabisa. Watu saizi hawaendi kazini. Rais unakuja kutuambia ati landlord wakuwe na huruma, ati wahurumie tenants hii wakati tunapitia hili janga la corona. Rais, kusema ukweli, vile ulisema matatu zikuwe zinabeba watu wachache, hiyo ilikuwa biashara ya watu binafsi. Na pia hii mambo na landlord, hii mambo na manyumba, umesema ati hiyo ni biashara ya watu binafsi, huwezi ingilia. Kwani hiyo ya matatu haiko ya watu binafsi? Ungesema serikali itasimamia wananchi mambo na rent, ama useme kama utaweza kulipa rent unaweza lipanga pole. Wabunge pia walikuwa wanapaswa kukata mshahara, lakini juu hao wote ni mafisi. Wamesikia mambo na kukata mshahara, wote wameingia mitini. Kusema ukweli, hii Kenya tunaelekea. Rais Uhuru Kenyatta, wewe tulikuchagua tukidhani utasaidia Wakenya na utaokoa Wakenya, lakini kusema ukweli umetuangusha leo. As much as the government is trying to do his level best
kumanage the spread of this disease. Sisi wananchi tunajaribu kuzingatia zote kwa uwezo wetu, lakini upande ya serikali wanalemewa. Wanalemewa upande ya kuhakikisha kweli yale wanafanya izingatiwe kulingana na vile wanatuhudumia. Three quarter of the population of Nairobi people, residents, are self-employed and are private-owned organization employed. These people, now today they are not going for, they are not working. These people need rent to be paid. These people don't have rent. These people are not going to job, and the 3/4 of the population of Nairobi are suffering. They don't have food on the table. And yet the president is talking, and the Ministry of Health is talking about VAR mask, of which we are doing. The Ministry of Health is talking about social distance, of which we are doing. All this will not help us. It will reach a stage whereby itatulemea upande wa njaa. Wakitaka tufuate yale wanatuambia ambaye tumejitolea kufanya, au wazingatie upande yao, isije waanguke kesho waamue waseme kwamba imewalemea. Mimi ningependa kuona mabadiliko, ningependa kuona ground. Watu wamepewa mask, watu wamepewa sanitizer, na pia mahali wanaishi serikali inafaa kuongea na landlord, ambapo pia wafanye nini, suspendi maneno kwanza for now, kwa sababu hakuna mtu anafanya kazi. Pesa hakuna saizi. Kwa hivyo watu wanafaa pia kufanya nini? Serikali inafaa kuongelea watu, ambapo mambo ya rent isimamishwe kwanza. Vile wamesimamisha mambo zingine za hoteli, wamesimamisha mambo ya transport nini, wanafaa pia waangalie mahali watu wanaishi, kwa sababu lazima watu wakuwe na good accommodation. Sisi kama wananchi wa chini tunahitaji rais kama rais Paul Kagame, vitu anafanyia wananchi wa kawaida. Hivyo ndivyo rais wetu inafaa afanye kazi ama aongee. Lakini akiongea vitu za eti ndege si matatu nini akusaidia wananchi wetu ambayo wanapigwa wanaumia huko China, hiyo hatutakubali kama raia wa Kenya. Vile au watu wanatufanya huko, ndivyo sisi pia tukiamua tutawafanya huku. Tena nikiongezea maneno ya social distance, government inatuambia tukue na distance ya kusimama mbali, lakini ukienda pale kwa cell watu wanawekwa hivi. Juzi nilitembelea cell moja ambapo sikuwa nimeweka nini yangu, wamepata ndio nanunua, nikabebwa juu ile nilikuwa nao ilikuwa imezeeka. So kushikwa mimi nikasema si ndio hii nanunua, kupelekwa pale nilipata watu wamewekwa hivi kwa cell hivi. Nikakataa kuingia. Nikasema hapo ndio kuna nini? Kuna corona. Sababu already watu wamekuwa congested. Sasa serikali yenyewe ndio inapatia watu corona. Sababu hawaangalii cell vile ziko. Watu wako na njaa, watu wanatembea wakitafuta hata hii kitu kununua. Kuna watu hawana hata 20 bob ya kununua hii, na wanashikwa wanapelekwa kwa cell. So lazima serikali angalie maneno ya cell kwanza, sababu cell ndio inaongeza corona. Kabisa.